Sisi hapa Nyeri County, Kieni ndio the biggest half of the Nyeri County. It is 52% ya watu wa Nyeri. Population is very, very high. Kwa sababu Kieni tuko na 120 voters. Ili kitu yenye ninasema na nitaendelea kusema, ni lazima Nyeri County tupatiwe constituency. Tukue na Kieni East na Kieni West. Kwa sababu, tukikosa kufanya hivyo, hatutaweza kuweza kuhudumia watu wetu vile inaweza kuhudumiwa. Hii maneno ya kuambiwa, ati kuna protected constituency ndani ya Nyeri County, maneno ya Maudhaya na Nyeri, hakuna pahali inaingiliana na Kieni. Kwa sababu ukienda Muranga, Muranga Madhio ya Nakangema wako na protected constituency, lakini bado walipewa constituency. Kwa hivyo Nyeri County, ile kitu tunasema, BBI lazima ifunguliwe, Nyeri County ipatiwe constituency. Ukiangalia Kieni, watu wako nyuma sana. Huku mimi nikisunguka, wamama kazi yao ni ya kushinda wakishota maji. Wanaenda long distances. Unajua tukikuwa na two constituencies, East itakuwa na pesa yao na West itakuwa na pesa yao. Kwa hivyo ile kitu tunasema Nyeri tupatiwe constituency ndani ya Kieni County. Hiyo ndani ya Kieni constituency. Kwa sababu Kieni ni kubwa, kubwa kabisa. Na unaweza ona kama Mombasa, ukienda Kware, Kwale voters, there are only 20,000 voters in a constituency. Kieni, we have 120,000 voters. Kwa hivyo, tupatiwe constituency as Nyeri County ndio tuweze kusupport BBI. Kitu ingine ila ninasema, hii sio wakati wa kukuja maneno ya BBI tutumie 14 billion. Ati dio tuweze kupitisha BBI. BBI tuende 2022. Kwa sababu, watoto wanarudi shule January. Already tumeambiwa school fees inaongezewa. Wazazi hawajakuwa na makazi. Ukiangalia kama Nyeri ndio kulikuwa na pilot project ya USC, watu wanaenda hospitali, Nyeri ndio tumekuwa na the highest cases ya wale watu wako na COVID. Kwa hivyo, ile kitu tunasema, BBI ifunguliwe, tuongezea ile maneno itakuwa, ninajua itakuja kwa kaunti ya Sebre na itakuja kwa Wanjiku mashinani. Ndio sisi wote tukawe sawa, kwa sababu hata Nyeri ni Kenya. Nyeri ni Kenya. Unajua, kuna hii excuse wanapeana ya kusema tuko na three constituencies ziko protected. Unajua Teto na Mukuruini na Udhaya, watu wa Kieni hawezi beba mzigo ya Kieni na Udhaya na kule kwingine. Watu wa Kieni wanaitisha constituency. Kwa sababu, Kieni ni Kieni. Na Kieni unajua, kuna ward 8 of them. Kwa hivyo, East ikipatiwa constituency, West na ipatiwa constituency, hata barabara zitapatikana. Maji itapatikana. Na watu wa Kieni wataendelea kukaa kama wale wa Kenya wengine. Hiyo tu ndio ninaomba.